Sisi kama jamii ya miji wa Garissa, jamii ya Northern Kenya, tunalaani kauli yake, na tunaamini ya kwamba ni yake ya binafsi, na tunalaani kwa sababu laana ya dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu ndio alilaani, ya kwamba yule ambaye ataudhi nabi, taudhi Allah, naudhi nabi na Uislamu, malaaniwa katika dunia na akhira. Na tunasema Macron, yale ambayo alifanya ni tunalaani, laana yako utapata duniani hii. La pili, tunalaani yeye kwa ajili dunia, dini inasema watu wakaribiane, waelewane, lakini yeye ameneza mabaya na kubeleka watu mbali badala kulete pamoja. Kwa hivyo tunalaani haya, na dini yetu ni dini ambayo inaleta watu wote pamoja, dini ya usalama na amani, na inaleta watu wote pamoja waishi pamoja, inakubali kuishi watu wote pamoja, sio dini ambayo inaleta fitna kati ya watu. Kwa hivyo Macron, tunasema tunaambia yeye soma history ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika akhlaq yake, tabia yake, muamala yake pamoja na Waislamu na wasio Waislamu, hiyo haifichiki. Wale ambao wana elimu kuliko yeye walitaja uzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye leo atatueleza nini? Atatueleza nini ubaya ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dini ya Uislamu. Kwa hivyo tunalaani haya, na pia tunatangazia Waislamu wote duniani na hapa Kenya, Garissa na mali popote katika Northern Kenya na Kenya mzima, ya kwamba watu wasinunie bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tumekubaliana ya kwamba bidhaa ya Faransa tunakataa. Please, musikubali kununua bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tunataka kuangisha hawa uchumi. Wito wa pili tunatumba kwa jamii ya Faransa ya kwamba huyu mtu wenu, huyu president yenu analete fitna katika duniani. Kwa hivyo tunataka mubinge yeye, muondoe yeye katika uongozini, kwa sababu analete fitna, inalete ukosefu ya amani na hofu katika jamii yenu, katika watu wenu ambaye dunia mzima wameenea. Kwa hivyo tunaambia Macron, hakuna chochote utaweza kufikia. Macron down. Aanguke. Down aanguke. Macron aanguke. Aanguke down. Sisi kama jamii ya miji wa Garissa, jamii ya Northern Kenya, tunalaani kauli yake, na tunaamini ya kwamba ni yake ya binafsi, na tunalaani kwa sababu laana ya dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu ndio alilaani, ya kwamba yule ambaye ataudhi nabi, taudhi Allah, naudhi nabi na Uislamu, malaaniwa katika dunia na akhira. Na tunasema Macron, yale ambayo alifanya ni tunalaani, laana yako utapata duniani hii. La pili, tunalaani yeye kwa ajili dunia, dini inasema watu wakaribiane, waelewane, lakini yeye ameneza mabaya na kubeleka watu mbali badala kulete pamoja. Kwa hivyo tunalaani haya, na dini yetu ni dini ambayo inaleta watu wote pamoja, dini ya usalama na amani, na inaleta watu wote pamoja waishi pamoja, inakubali kuishi watu wote pamoja, sio dini ambayo inaleta fitna kati ya watu. Kwa hivyo Macron, tunasema tunaambia yeye soma history ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika akhlaq yake, tabia yake, muamala yake pamoja na Waislamu na wasio Waislamu, hiyo haifichiki. Wale ambao wana elimu kuliko yeye walitaja uzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye leo atatueleza nini? Atatueleza nini ubaya ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dini ya Uislamu. Kwa hivyo tunalaani haya, na pia tunatangazia Waislamu wote duniani na hapa Kenya, Garissa na mali popote katika Northern Kenya na Kenya mzima, ya kwamba watu wasinunie bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tumekubaliana ya kwamba bidhaa ya Faransa tunakataa. Please, musikubali kununua bidhaa yoyote kutoka Faransa. Tunataka kuangisha hawa uchumi. Wito wa pili
kwa tunatumba kwa jamii ya Faransa ya kwamba huyu mtu wenu huyu president yenu analete fitna katika duniani. Kwa hivyo tunataka mubinge yeye, muondoe yeye katika uongozini kwa sababu analete fitna, inalete ukosefu ya amani na hofu katika jamii yenu, katika watu wenu ambaye dunia mzima wameenea. Kwa hivyo tunaambia la Macron, hakuna chochote utaweza kufikia. Macron down. Aanguke. Down aanguke. Macron unaanguke. Aanguke down. Asanteni. Assalamu alaykum. Bismillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده وصفيه وخليله صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. صدق الله العظيم. واني ما انت ماشي نحن وجوجنا ونسكو اماني ونكه اللينا ونوه اللينا نبينا عليه الصلاه والسلام خير خلق الله اي ninka Macron la yiraahdo iyo dalkiisaba isku raaceen dalka Faransa ay isku raaceen inay caayaan ay ku jaayfoodaan oo ay ku xadgudbaan. Baan isku imaanay ka mudaharaadayna online nahay. Ilaahay oo Faransiis hoos ka dhig, Ilaahay oo waxa uu Macron watay iyo umadiisaba hoos ka dhig, dhulka Allaha galiyaan leena. Intaas waa duco. Kadib nabigeena kaleeyhi salaatu wa salaam aan u heelinayna maxallihi jiray diintanadan u heelinayna ninkii ku xadgudbaan u heelinayaan mataqanayaan kanahay garab yaan kanahay oo ka soo horjoodna oon la dagaalamayna af iyo adiman kula dareereyna Ilaahay idimkiisa hoos bay noqonayaan. Waxaan u sheegayna marka dadka muslimiinta meel walba joogan qoladaas leera Faransiiska waxa ka soo baxay soo saaraan wuxuu doonaba Allah ka dhigay inay joojiyaan sida caalamul islaami barkii u joojiyay in la joojiyo. Anagana hadda maanta saacadan laga bilaa maalin jumcaan joognaa, maantaan qaadanay si fiican waan u qaadanay culimada maanta Garissa wax kala lagama hadlaynin countiga Garissa. Waxaan maqlahay meel badan hata meel kale laga soo hadlaa wax kale maanta laga hadlay. Waxaa laga hadlaya in ma taqaanayay waxa uu soo saara wadankaas hoos la mari ya TV go waxa la yiraahdaa danaan TV suusas maalmadii danaan TV danaan media miya danaan media. Marka waxaan leenahay khayr lahayn si dadaal meel walba ku shuba. Anagana waxaan leenahay meel baan garab taagan Nabiga Cabdi Nabiga Cabdi Sallam heelaysa u taaganahay garab meel u nahay cid ku xad gudubtana waxaan leenahay edab darad samaysan ilaahayna uu idin la xisaab dami doona dhulkaad geli doontaan waana baabi doontaan ilaahay idinkiisa waana baabi doontaan malayn. Waxaan leenahay dadka dhalinyarada khaasatan dadka dhalinyarada ee aqoon tale ee wax qori karo meel meel wax ku qori karaan inay gaaladaasi ay Nabi Maxamed ee ma taqaanay kor u qaadidiisa ay u diyaar garoobaan gaaladaasna jaayfadeeda iyo waliba khaasatan ninka Macron la yiraahdo in dhulka la dhigo waxa la wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sii wado iyo jaayfada ay baryahan dambe ku dhireedeen wadamada reer galbeedka khaasatan. Ilaahay baan ka magalayna sallallahu alayhi wa sallam nabiyina Muhammadin. Ilaahay Nabi Muhammad ee diintiisa u heeliyo muslimiinta Allah u heeliyo muslimiinta Allah u heeliyo Faransiiska inta la aabaha ay inta la hooyada dhulka Allah galiyo dhulka Allah u galiyo qanimada muslimiinta Allah ka dhigo sallallahu.